mifano yako vizuri. Twende swali la mwisho. Ulikuwa umepewa ni swali la mdokezo. Endeleza kisaiki. Nisamehe baba, nilipotoshwa. Sitarudia kitendo kama hiki cha kukufedhehesha tena. Sitakaidi tena makanyo yako. Nilijikuta nimepiga magoti mbele ya babangu huku mama akinipanguza damu iliyokuwa ikinitoka baada ya. Sasa unapaswa kuendeleza. Sasa hapa kuna mtu ambaye alisahau. Hata nimwandikia pale watu watatu ama ni wanne. Walisahau kama ulikuwa umepiga magoti mbele ya mama anakupanguza nini? Anakupanguza nini? Damu. Mtu akasema ndio pale mwisho namalizia. Sasa ndio wakanipata pale hospitali nimelala kitandani. Sasa mama alikuwa wapi akipanguza damu? Nilikuuliza hapo mwisho angalia watu waangalie hapo chini. Damu ilikuwa inapanguzwa. Yaani unafikiria? Sijui ulikuwa unafikiria nikisoma nitasahau kama ulikuwa kuna damu inapanguzwa mahali. Ina maana kuwa wakati unaandika Insha unasahau swali. Na nikwambia wakati wote ukiendelea na Insha hujapanga mawazo yako vizuri. Kwa sababu ulikamilisha pale, ulikamilisha sasa, ukamilisha kitandani. Si kuona vizuri vile damu imekuja huku mwanzo. Kwa sababu umekamilishia kitandani. Mama anakupanguza kama uko kitandani. Hata ukuwa unatokwa na damu, ukasema sijui walikupata hapo. Visa vilikuwa vingi sana. Kuna yule ambaye alipigwa na umati. Kilikuwa chaguo. Visa. Watu kweli utashangaa. Damu inakutoka, alipigwa na umati, akamwambia atarudia tena. Nilifurahi kwa sababu unaweza kupigwa na umati. Kuna wale wengi ndio walipigwa na umati. Kuna mwingine alipigwa na polisi. We! Wa ajali ya barabara na ajali nafikiria ndio walizidi zaidi. Wale wa ajali ya barabarani. Na hapa ndio mada ilikuwa siku ambayo sitaisahau maishani. Zilikuwa hapa zinawika. Siku ambayo sitasahau maishani nini tena? Asiyesikia la mkuu, kila mtu angalia hapo kwako. Kwa hivyo mwanafunzi ni lazima atumie mbinu rejeshi. Hapa ilikuwa lazima nionyeshe mbinu rejeshi, urudi nyuma. Kama ulianza wakati uliopo ni makosa. Kwa hivyo mwanafunzi ni lazima atumie mbinu rejeshi rejeshi ili kutuonyesha kitendo alichokifanya cha kumfedhesha babake. Lazima kuwa liwe tendo la aibu kwa babake. Kisa kionyeshe kuwa alikuwa amekanywa lakini hakusikia na kwa hivyo kurudia kitendo alichokuwa amekanywa. Atuonyeshe damu iliyokuwa ikimtoka inasababishwa na nini. Asipotumia mbinu rejeshi amepotoka. Na asituzwe juu ya alama tatu. Asipotuonyesha kuwa alikuwa amekanywa na sababu ya kutokwa na damu amepungukiwa na asipite alama kumi. Angalia alama zako. Hivi ni vishi inasaisha. Wewe unasema huyu mwalimu ananionea na anapendelea nani? Unaonyesha sababu ya damu kutoka. Mimi nilikuwa na yani hata watu wakati mwingine si wabuni. Ukiona damu tu ajali. Ukiona damu tu watu kwanza wale wengi wa kuna yule kuna mtu alinifurahisha. Ni wawili ama ni watatu. Walinifurahisha. Ni watu wanachukua hatua mikononi mwao ile ya mob justice. Ilikuwa sana. Wengi sana. Nakuuliza kama damu ina umekanywa na usikii na damu, kwa nini usiende kutunda maembe na uanguke mtini, si ndio? Alafu ya kuangukia alafu damu ianze kukutoka. Wewe fikiria. Ama wewe mwenyewe uliambiwa na mzazi usikuwa unafanya nini? Unaenda mahali fulani alafu mtu unakuangukia upande mmoja unatokwa na damu. Kwani wewe fikiria hivyo? Kwa sababu vijana wanakanywa sana, si ndio? Usipande mti mara ngapi unaambiwa? Kiweza kutokwa na damu unaambiwa usipitie kwenye sakafu ambayo ina nini? Ina maji. Si ndio? Unaanguka chini ama ina sabuni sabuni. Labda ulikuwa umeenda kwenye jengo fulani mjini. Mjini tu hapa. Alafu umekanywa na mzazi kutokuwa na pupa. Usio wakati wote unatembea kwa haraka haraka, si ndio? Wewe ukuona unajua huwa anaweka yale mabango madogo madogo yanakuambia kuwa usipitie hapa kumenatifishwa tu. Bado kuna nini? Kuna unyevu unyevu. Wewe ukatembea ukafanya nini? Ukaanguka, si ndio?
kuanguka ukapata vitu viko pale chini ukaanza kutokwa na nini na damu. Na wakati huo wazazi wako walikuwa nyuma yako, si ndio? Mama anaendelea na kukupanguza nini? Damu, naye baba yuko pale anakuangalia. Yaani wewe ufikiri, unafikiria tu ajali. Na sasa watu wengine walikuwa nadhau wanasahau kuwa ajali hiyo lazima wazazi wako wawepo. Kwa sababu sasa mama atakupanguza damu saa ngapi? Ili swali lilikuwa gumu sana. Hata ningefanya la pili au la tatu mimi. Angalia kama kisa chako kina, kiko hivyo. Ndio sema mimi nakuonea, ukiambia mwenzako huwa ananionea, alafu unaenda unaambia Victoria, hata katasi yako Victoria nione kwa nini wewe umepata hizo nyinyi mwalimu anakupendelea. Hivyo. Mko hapa hapa. Wengine walikuwa hivyo, nyinyi mmekuja. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Wanafunzi ni wale wale, huwa wabadiliki. Kwa hivyo hakikisha kuwa umeelewa swali la mdokezo, kwa sababu unaona wanafunzi wengi miaka nenda miaka rudi wanapenda kufanya swali la mdokezo, si ndio? Kwa hivyo hakikisha unaelewa lile swali kabla ya kulijibu. Aya, toa karatasi yako ya